Mzozo wa ardhi katika eneo bunge la Mwingi Kaskazini umezuka baina ya wawekezaji na wakazi wa eneo hilo. Inadaiwa kuwa wawekezaji hao wa kibinafsi wamevamia vipande viwili vya ardhi ili kuchimba madini yanayopatikana katika eneo hilo. Wenyeji wa eneo hilo sasa wamejitokeza kupinga vikali hatua ya wawekezaji hao wanaotaka kununua vipande vya ardhi kwa bei rahisi na kudai kutaka kuanzisha kampuni za uchimbaji madini pasi na kufuata sheria. Akizungumza katika eneo hilo, mbunge wa Mwingi Kaskazini Paul Nzengu amewatahadharisha wakazi dhidi ya kuuza ardhi yao kwa bei rahisi ikilinganishwa na faida ya madini yatakayochimbwa. Ninakwasa muondoke ndao kama kugana kumwake hapa. Sisi wa monetary liquid na keba. Zaidi ya watu 20 wameonekana upande wa Mwingi North wakitafuta mawe, limestone na hiyo iron ore. Lakini shangaza ni kwamba wengi wamekuja kama wezi, wamekuja kwa njia ya chini bila kutakikana kujulikana. Kwa hivyo tukapata ya kwamba ni kama wanawalagai wale members of the community.